Issue yako na Ringtone ni gani? Ringtone alinizalisha watoto wawili, alafu wasaidiange hata kidogo. Anashinda kusema ati sijui ako na nyumba Karen, sijui Runda, sijui wapi, na watoto wanakula tu githeri yenye inda maharagwe. Mlipatana aje na Ringtone kwanza? Si vile tu watu upatana tu kawaida. Tulipatana hiyo time alikuwa naka Madhare. Tulipatana tu Madhare hivi, sijui ni show alikuwa anakuja kupiga. So hivyo tu akanikatia, hivyo nikaingia box. After 1 month ndo akanioa. Ili happen lini? Ilikuwa 2016. Yeah. Na after kukukatia, what happened after hapo? After that, sasa mimi alinioa, nikakuwa bibi yake, akanipeleka Kisii. Mimi nimekuwa nikikaa Kisii, na yeye ako huku, nasikia ako na Range Rover na mtoto wake, hata manguo ni shida kupata. Mimi nafanya kibarua ya